shati lako umeshalitengeneza kama hivi. Umeona? Sasa mkono umeshaweka. Sasa tunaweka zile kafu zetu hapa. Hapa kwenye mkono wa kwanza hapa tutashika tuweka kafu na mkono wa pili pia tutaweka kafu. Kwa na kafu tushaziandaa. Unaweka hivi, umeona? Hii kafu kwa nao makini. Hii ni double kafu afu yenye round. Sasa tunaiweka hivi. Kiweka hivi, unaweka hivi. Umeona? Hivi. Ili ukija hivi unaigeuza inakaa hivi. Umeelewa? Kwa hii unaishonea hivi. Sawa? Kishonea hivi itakaa hivi afu itageuka namna hii. Kwa pamoja. Kwa hebu twende tukaipachike. Sasa ile sehemu ambayo nilikwambia tunaacha kwa ajili ya kushonea ndio hii. Utaiunganisha na hii ya kwenye mkono wa shati. Kwa hiyo utaiunganisha moja kwa moja namna hii. Hapo ko shona kidogo mpaka hapo. Afu kata uzi. Afu nakuja tena unashika huku mwisho kabisa ili isikuchanganye. Kwa hiyo huku nako pia utashona kidogo, utashikisha uzi wako mpaka hapo. Afu kishamaliza sasa unashona hapa katikati. Sasa ukishamaliza hapo namba tuende pamoja hapa, tuwe makini hapa. Ukishamaliza hapo utakuja ugonge uzi wako hapa. Umeona size uliyoiacha hapa, na hapa inabidi uache hivi kuzunguka hii kafu. Twende pamoja hapo. Unaanzia hapo uzi ulipoishia. Hakikisha uchafu wote umeingia kwa ndani ili sionekane hapa. Umeona hapo? Twende pamoja. Unakumbuka sehemu nilipo, unakumbuka sehemu nilipokuambia kwamba hii sehemu tutakuja kuunga uzi kwenye kufunga hii kafu yetu. Kwa hiyo ni hapo, umeona hapo. Kwa hiyo uzi wetu tutauweka mwishoni kabisa hapa. Hapa mwishoni. Kama wakati tunatengeneza kafu nilikuelekeza hiki kitu. Kwa hiyo ndo hiki nilichokuwa nakimaanisha hapa. Umeona? Kwa hiyo sasa unaona kafu yetu ambayo tumeweka kiustadi kabisa. Tumeweka kafu kiustadi kabisa ambayo hii kafu yetu hii kwenye tunaenda kuinyosha itakaa namna hii. Itatengeneza ule udabu wetu ule tulikuwa nilikuwa nakuelekeza. Umeona? Kwa hiyo hiki kitu natakiwa kwa nacho makini. Tukienda kunyosha kwenye pasi tutaona namna gani inavyokaa. Umeona eh? Kafu inakuwa imetulia kabisa. Kwa hiyo hivi ndo namna ambapo inaweka kwa finishing nzuri kama hii. Sasa tumeweka upande huu, tunaweka na upande mwingine kama tulichokifanya upande huu. Kwa hiyo kama nilivyowaambia kwenye kafu ya kwanza, unashikisha kwanza hapa.
ukishashikisha hapo unakuja huku mwisho tena. Mwisho tena unashikisha kama kawaida. Wazungu wanasema as usual. Sasa ukishamaliza hapo unashona kati hapo. Tunafanya hivi kuepuka hii kafu kuzidi huku au kupungua sehemu hiyo. Kwa sababu mashine nyingine aidha zinavuta au wewe mwenyewe kitambaa cha chini na cha juu haviendi sawa. Kwa hiyo unajikuta huku mwanzo na mwisho vimetofautiana. Kwa hiyo hiyo nakurahisishia usijivute. Baada kwa umemalizia kugonga uzi wako hapo, sasa tunakuja kugonga ule uzi wa show. Hapo. Kama nipo show na upande wa kwanza, ndivyo unapofanya kwenye hii kafu ya upande wa pili. Kwa hiyo uzi lazima uwe na interval sawa na pia unyoke. Kwa namna hiyo unaona kabisa finishing inakuwa nzuri, inaenda shule, uwezi kuona chochote na huku pia uwezi kuona chochote. Kwa hiyo unakuwa umeshona shati international. Kwa hiyo ile kafu yetu double ni kama hivi. Tutaenda kuitengeneza hapo mezani. Kwa hiyo kaa na sisi, hapa ni Suit Trend Channel. Tunakufundisha kila kitu kuhusu nguo. Kuhusu tabia tafadhali atufundishi. Ila kuhusu nguo utafundishwa kila kitu. Weka komenti yako hapo, tutajibu kabisa kwa vitendo. Sio tu kwa kueleza, kwa vitendo. Kile kitu ambacho wewe unaona unatatizwa nacho. Sasa basi, twende tukakate kola ili tuweke shati yetu tukamilishe. Kabla hapo, hapo kwa chini utapinda kabisa. Moja kwa moja kabisa ili tubakize kitu kimoja tu. Yes. Kama hivi. Namna hiyo. Sasa baada ya kuwa tumemaliza kuunga shati yetu, kipengele kinachofuata ni kukata kola. Kwa kabla hatujakata kola, lazima tujue size ya ile kola. Mara nyingi unampima mteja wako shingo, ila kama hujampima, pima hapa kwenye shati lako. Tumina urefu kiasi gani? Kwa utapima, utapima raundi yote ya shingo ili upate urefu wa kola. Lakini nakushauri unampima mteja, kwa sababu wengine unakuta shingo yao makubwa, wengine madogo. Kwa hiyo huyu ana 17.5. Sawa. Kwa hiyo tunaenda sasa moja kwa moja kwenye kukata. Tunao canvas collar kama hii ambayo tutatumia kukata.
kola yetu. Sasa urefu ni 17 na nusu. Hii hapa tutaiweka hapa. 17 na nusu hii hapa. Upana wetu kola tuweke inchi 2 na nusu. Kwa tutatengeneza mstatili. Tutatengeneza mstatili ambao una urefu wa 17 na nusu, upana wa inchi 2 na nusu. Hebu twende pamoja hapo kidogo, kuna kauchawi kidogo. Kwa unachukua lula yako hapa ndefu, unapiga kutoka hapa mpaka hapo mwishoni ili upate ule mstatili wako. Kwa utakata. Ukishapata kitu kama hiki, sasa hii ndio urefu wetu mzima wa kola huu hapa. Sasa kwenye kola, ili upate wanasema top kola, yani kola ile ya juu, unapunguza inchi moja huku, huku pia unapunguza inchi moja. Kwa hiyo hebu twende tupunguze inchi moja sehemu zote. Kwa hiyo hapa utapunguza inchi moja na huku utapunguza inchi moja. Sawa. Sasa hapa ni kwa chini. Kwa juu huku utapunguza robo tatu. Na huku utapunguza robo tatu. Yaani kwa chini umepunguza inchi moja, huku inchi moja. Huku unapunguza robo tatu, huku robo tatu. Unachukua lula yako, unapiga mstari wa namna hiyo. Kwa hii na hii unaondoa. Sawa, unabakiza kitu kama hiki. Sasa hapa utapunguza nusu. Katikati hapa. Hapa utapunguza inchi moja. Sawa. Kwa utakacho kifanya, utapiga mstari wako pia. Na huku pia hivyo hivyo. Sasa utakuja kushape. Utapiga mstari wako huu. Na huku pia hivyo. Alafu na kwa chini inakuwa the same. Unachotakiwa kufanya, unaondoa hizi na hizi. Kwa utaondoa hii, inakuwa ni kola yetu ya juu. Namna hivyo, umeiona ilivyo. Kwa hiyo tunaenda kukata kola ya chini. Hii utaiwekea alama hapa. Na hapo utaweka alama.
Kwa hiyo utachukua canvas belt yako kama hii. Utaikunja mara mbili design hii. Kisha ikunja mara mbili design hii, utachukua kola yako hiyo ya juu ambayo umeshaikata. Utaweka katikati ambapo sehemu uliweka alama hapo. Utailinganishia hapa. Kwa hiyo utachora namna hii. Kwenye hii ya juu ulitoa inchi moja moja kila sehemu. Kwa hiyo utaiongeza ile inchi moja hapa. Utaiongeza ile inchi moja hapa. Kwa hiyo utachora namna hii. Kwa tukishamaliza kuchora hivyo, tutakata sasa. Kitu ambacho unatakiwa kuzingatia. Hii inatakiwa iwe kubwa, hii inatakiwa iwe ndogo ili ikija kugeuza hii ifiche hii kwa ndani. Kwa hiyo inatakiwa uzingatie hivyo vitu. Kola yetu ya chini itakuwa namna hii. Itakuwa namna hii. Unaweza kuihakikisha pia kwa kuipima urefu. Kwa sababu pale ulipata inchi 17 na nusu. Unaweza kujihakikishia namna hii. Kwa chini, chini ni huku, huku ndo juu. Kwa hiyo unaweza kujihakikishia kupata inchi 17 na nusu. Ukikuta imezidi unaipunguza. Hii imekuwa 18, kwa hiyo natakiwa tupate hapa, tunaipunguza. Yes, 17 na nusu hii hapa. Kwa hiyo, hii kola yetu hii, tunaenda kuibandika kwenye kitambaa chetu, ambacho kina geuzia kola. Kola yetu itakuwa hivi. Hii itakuja hivi, alafu hii itakuja kwa juu hapa. Kwa hiyo ukiangalia kabisa mfano wa kola yetu ndio utakuwa hivi. Umeona kitu ambacho nakimaanisha? Namna hiyo. Kwa hiyo hapa pale pakubwa au pale padogo ili kuja kugeuza hivi, hii inaificha ndani. Namna hiyo. Kwa sasa tayari tushapata patterns za kola yetu.
Kwa hiyo twende tukaiweke kwenye nguo. Uone namna gani tutakavyo ishonea pale. Tena na mimi kumbuka hapa ni Student Channel na mwalimu wako ni Imani Amos, CEO wa Imani Casual aka fundi ni moja tu. Penzetu.